Mkurugenzi, my man, Mkurugenzi Minisodes. Na kama kabla tujaingia kwa hekaya ya leo, you definitely know what we gotta do, man. Lazima tupige super shout out to our super customer of the day, and today's super customer is none other than Brendan Zivo. Hello! Mwetu wa mama kedeka muno. Uko sawa mtu yangu, umeua sana. Watu wote wenye wameingia pale wakachukua vitu nini, asanteni sana mazee. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming. Yeah, mazee, tunashukuru sana mazee. God our bless. Kama hujapitia pale, site ni mkurugenzi.ke. Ingia pale, chungulia mambo. In fact, kuna masweatpants hapo mazee. Zimeshuka bei. Ilikuwa 3.5, sasa ni 2.5. Ingia pale, chukua hizo sweatpants, especially watu wa XL. Mbona tumejaa na vitu zenu? Kila kitu ingine ni imeisha. XL. Watu wa XL, kwani mnatembea uchi? Mbona mvai nguo zetu? Ingieni hapo mshike hizo mavitu zitoke. Inakaa funny story iko nini, alafu XL zimejaa tu hapo. Yeah, do some. All right. Wangwana, usually watu wanapigagwa hii town. Very few get the opportunity to come, face to face with their magas. Our friend Mazee was lucky enough kukutana na mtu ambaye alimfanya mbaya, na akasema niwachapie story sababu kitu kilimtendekea ni kitu hakujua kinaweza kumtendekea. So akasema ni poa tu wakurugenzi hapa nje wachanuliwe ndio wasiingie kwa mitego kama yake. Now, jamaa wetu ni jamaa ambaye amefika mahali ana feel simu yake kidogo imekula umri kidogo. Anataka ku-upgrade to the next iPhone. The iPhone ambaye alikuwa nayo at the time ni iPhone ilikuwa inaitwa iPhone XS. Mnakumbuka hiyo? iPhone XS ilikuwa gani? Ndio ile wanaitaga iPhone 10. Yeah. But alikuwa anaambiwa bana, ukitaka picha hatari kuwatesa huko, before watu wakule unapiga viazi picha hapo. Simu kali ni iPhone 11 Pro Max. Akipata Pro Max basi ni hivyo, ni kuwatesa tu na mapicha, unapiga watu picha, unaenda unakaa nazo 4 business days, huwatumii sababu uko na iPhone, because that's what iPhone people do. Yeah. So akaamua, it's time, wacha nitoke kwa hii XS niende kwa 11 Pro Max. Na akaingia pale kwa mitandao. Pale kwa mitandao kuna hizi marketplaces. Kwanza FB mnakuaga nazo sana. So kwa one of the marketplaces akaingia hapo, jamaa anauzaga ma electronics hapo, masimu kwa wingi nini. Na akaangalia akaona 11 Pro Max ndio hii, hatari sana. Inakaa fiti man, kama hii haijawahi tumiwa hii. This is a good phone. Aka reach out pale kwa mjamaa. Jamaa pande ile nyingine akarespond, kaulizwa hapo, mtu yangu, niko na X nataka kudispose hapa. Nimeona uko na 11 Pro Max. Unaweza nisaidia naye? Jamaa kamza, of course. Kwani mimi udu? Na kujenga simu haraka faster. Una ngapi hapo? Akasema wewe niambie bana, wewe ndio unauza. Akamwambia basi, hii wacha nikupatie na kitu kama 27,000 shillings yako safi na kupiga 11 yako mufti. Jamaa akamwambia sawa, iko fiti, tukutane wapi? Akamwambia basi, hapa Roiro kuna supermarket hapo inaitwa Power Star I think. Tunaweza patana hapo nje ya Power Star. Tufanye kitu inaisha, wewe uchukue simu yako mpya, uende usikie good. Akamwambia sawa, Power Star it is, tuonane kesho mida ya saa 6 mchana. The following day, hizo ni zile usiku wa ulalagi, kesho ndakuwa na iPhone mpya. Ni kuwasumbua. The following day kafika, jamaa akakula shawa haraka hapo nini. Ni jamaa tu wa karibu area za Juja if I'm not wrong. Katoka Juja akakuja fiti mpaka Roiro. Kaenda pale, akasimama ile maskan. Aliambiwa asimame hapo nje, akasimama hapo fiti na akaanza kuangalia. So akiwa na tegea, akaona jamaa amepita hapo na hizi majacket, puff jackets hizi, amekuja amepita. Ameenda. Kaona inaweza kuwa ni si huyo, akaachana Akatulia, then ule jamaa akacall. Ni aje mtu yangu? Nimepita hizo maeria sija kuona. Akamwambia, mimi niko hapa.
Uko wapi exactly? Nje tu ya hiyo supermarket hapo tu kwa hiyo mlango ya exit. Utanipata hapo. So jamaa si akarudi. Ndio jamaa anamuona na kumbe ni wewe. Si umenipita tu hapa mazee tu saa hii. Hata sikuwa najua. Umenipita tu hapa. Okay. Sawa. Iko sawa. Gani ndio una dispose? iPhone X ndio hii. Okay. Iko in good condition hii. Hii sawa. Okay. Simu yako? In fact, shikilia hii. Akampatia simu. But jamaa akiangalia hiyo simu, kaka hii si 11. Bana hii ni 14 bana. Najua. Najua ni 14. Najua. But nataka nikupige hii 14 na ile pesa tuliongea ya ile 11. Kweli? Iko sawa. Kama unanipiga na hiyo nini, iko sawa. Jamaa kaiangalia. 14 safi. Sawa. Naweza weka kadi nione. Weka kadi bana. Utajuaje kama simu inafanya? Jamaa katoa simu kadi kwa iPhone X yake. Kaingiza kwa 14, akaiwasha, kaweka pin, pap. Kaingia, chupa. Yaani pale kwa kamera, moto. Hii good. Iko sawa kabisa. Iko great. Wacha niichukue. Sawa. Kabla hujaichukua, acha nitengeneze tu one phone call. Moja peke yake. Sawa. Jamaa akatoa simu yake akapiga. Kuna Mori hapa ameipenda. Ulikuwa unasemaje hapo? Okay. Okay. Sawa. Wacha tujaribu. Sasa Morio. Simu umeona ni kali. But itabidi umenipiga 45. But si tulikuwa tumeongea nikupiga 27 kama ile nyingine. Naelewa lakini hata wewe unaona. Hii ni 14. Hebu tembea tu uulize 14 ni how much. Buda hiyo nimekupiga, yani deal utawaipata hii town. Jamaa akamwambia wallahi nakuelewa. Na hiyo deal ni kali, ni deal fiti. But uongo mbaya. Hata ndio nifike hii 27. Nimesave hapa deadly. Yani hata goalkeeper wa Manchester saving hivi. Nimesave mbaya. So jamaa akamwambia ni sawa mtu yangu waidhuru. Siwezi kulazimisha ligi ya hujafika. We enda tu gadha zaidi. Then ikifika, si namba yangu uko nayo. We nipigie. Nifanye nini? Nifanye kamambo. Iko sawa. So jamaa akamwambia nipige simu basi nichangamke. Simse akampatia simu. Akamwambia hata umesahau kutoa SIM card. Jamaa akafungua pale dunga ile kitu, akatoa SIM card hapo haraka faster. Akarudishia nani? Jamaa arudishe SIM card kwa iPhone X yake, aendelee na maisha. Hapo ndio waliachania kwa hiyo supermarket. Now, vile jamaa ametoka ameenda, mjama mwingine mwenye iPhone 14 amekula chuo ameenda nje ingine, umse anaweka nini? Anaweka SIM card kwa simu. Now, kuna a very important information iko hapa nimesahau kusema. Hii transaction ilikuwa inapigwe in record time sababu huyu mwenye anataka kununua simu ako na exam. Lazima arudi Juja before saa 8 afanye nini? Afanye exam. So, hii mara ndio hii simu, mara kidogo sio hiyo, mara wacha niongee na nani, mara bei imechange, ilikula time sana. Na time yake inaenda. So by the time wanaachana, huyu jamaa ako teke. Wacha tutaonana next time. Akapatiwa SIM card na akaishia. So azako kwa njia, anaweka SIM card ndio, awashe simu, apige huko niaje chuo, mazee niko nini kidogo but nakam, exam ikiingia niambieni. But akishaweka SIM card hivi akiweka pin inakataa. Pin ya pili inakataa. Anashindwa hii kitu inakataaje na hii ndio pin yangu. Then nikamhit wait a minute. Naweza kuwa niko na the wrong SIM card. Akafungua nini akatoa, akaangalia SIM card akaona SIM card yangu inakoga mpya kidogo. Hii nakani kama hii si SIM card yangu. Akarudi huko kwa ile supermarket limit na jamaa hayuko, ameenda. Then ikamhit wait a minute. Mse ako na SIM card yangu. Number 2,
Nikiweka pin wakati nilikuwa na try, alikuwa anaangalia. Unajua kuna aibu fulani na kuaga time mtu amefika kwa pin. Ujai notice unasaidiaga mtu na kitu hapo finya tu. Weka pin yako. Iko sawa? Very nice. Huyo hakuwa na hiyo. Weka pin buda uone. Si unaona? Iko sawa. So, ako na pin ya huyu jamaa kwa kichwa. Teke ngori mpaka Safaricom shop. Hata sijui alikuwa anafikiria fast aje na sasa hiyo ako na tension ya kuchelewa. Akaingia Safaricom shop akapata dem hapo. Akamwambia mtu yangu, SIM card yangu imeenda na mtu na sijui mbona niko na gut feeling inaniambia something is not right. Ebu ingia kwa system tuiblock ndio asijaribu kitu. Dem kacha anaingia kwa system. Teke ngori anamwambia lo. Ulikuwa na mshwari ya 18,000? Imeenda. Kai, sasa tufanye nini? Lock hiyo simu line kwanza, wacha tujaribu. Wakafuata trail wakaona imetumwa kwa namba fulani ya Airtel. Kaambia sasa hii ni ngori. Fuatilia huko hiyo side ya Airtel, gundua pesa ilishaingia hivi kai imetolewa. So haiko, imeenda. Dem akamwambia sasa kile tutafanya ni tunafunga ile kabisa ndio asiende nini zingine. Akijaribu ingie tu KCB Mpesa hivi ni hivyo, anakopa na jina yako. Teke ngori hivyo ndio umeoshwa. So wakafunga hiyo line kabisa, jamaa kuweza kutoa pesa tena na msee akareleasiwa. So by the time anafanya hii shughuli yote, hata huko exam ilishafika. Hiyo akakubali akasema you know what? Ni sawa, wacha iende. Mimi nitabaki nikishughulikia hii kitu. Ili muuma mbaya. Yaani hivyo ndio mazee pesa imeenda. Yaani it was just sad. But ukijana mazee hii kitu hakuacha slide. Alisema upana, mimi hamtanikaribisha hii town. Lazima nitapata hiyo ganji. Akarudi kwa ile marketplace pale Facebook. Umsesi page yake tu ndio hiyo. Nini na products anauza ndio hizi. Akaenda akaambia beshte yake wanakoga naye chuo ni aje. Hii marketplace wamenipiga. After kama wiki moja nataka turudi hapo. Juu niko sure fala ataingia box. After kama 1 week wakarudi tena hapo marketplace na rafiki yake rafiki yake akatext. Akachat hapo kwa marketplace ni aje. Kuna simu naona hapa mazee imenibamba deadly. Bado iko. Akapata response. Of course. Naidai sana. Tukutane wapi ninunue? Akaambiwa CBD itaweza? Akasema CBD mazee mimi niko Thika town. Ni possible tukutane Roiro? Akasema in fact Roiro hata ni better. Nilikuwa nasema CBD juu wase wengi ni wa the other side of town. But kama uko hii side ya Thika Road, tukutane Roiro. Kuna supermarket iko hapo inaitwa Power Star. Tukutane hapo nje kwa exit. Boyo wetu akajua this is the same guy. So wakapanga siku fiti, the following day wakaingia, lakini juu ya lazima security wakatoka wase 4. Mwenye kuibiwa, huyu boy mwenye amechat na maboy wengine 2 as security. Wakafika Ruiro before time kabisa ndio wajipange. So kufika pale wakachukua position mali wako na vantage point ya Power Star pale wanaiona. Na kuna wase karibu, watu wa bodaboda wako area just in case nini. So wakashika position poa. Then vile ilifika hiyo idhaa, boy wetu akaambiwa enda pale sasa ukaeni kama umefika huo wakati sasa. So boy wetu akapiga steps 3 akaona mbona kidogo nasikia naingiza baridi. Akarudi akaambia guys, nipatieni boy mmoja jo. Nita feel safer tukiwa 2, nikiwa solo anaweza nifanya mbaya. So boy mmoja mwenye ajulikani kwa hiki kikosi ya watu 4 akaambiwa haya enda na mkiwa 2 hapo atafeel sawa. So wakaenda wakasimama hapo. Then kidogo tu kwa kona hivi same guy anatokea. But sasa juu wanamwatch kutoka kwa distance wakadiscover kitu. Hata yeye yuko peke yake. Alikam na Morio fulani. Huo Morio akachukua position mahali hapo kando. So anaangalia pale Power Star just in case uboyo wake pia aingie kwa ngori. So ni game ya kuochiana. Ama boy wetu wako na watu wa pikipiki hapa. Ule mwizi ako na mtu wake kwa kona pale. So transaction ikaanza, hiyo conversation ikaanza wapale 2 nini. Huyu boy mwenye kuibiwa akaanza kutembea kando hivi akaenda kwa wase wa pikipiki, akaanza kuwachapia ni aje. Ule boy ako nje ya Power Star, huyu mwenye amevaa sijui nini ni mwizi. Ameniibia, hii ni mtego na tumemshika. Na naona ni kama tukienda tu sisi anaweza tulemea, mnaweza tusaidia. So si watu wa pikipiki wanaokotwa hapa. Hiyo commotion ya kuokota watu wa pikipiki, ule jamaa mwenye ana watch mgondi akanotice. Akaona
akiitana aambie yule, we wase wanajipanga kukushika, itammezeshea. So alifanya nini? Alijitoa pole pole na akaenda teke ngori akaishia. So wale maboy wamejipanga fiti nini, all of a sudden mazee, huyu jamaa akiwa katikati ya negotiation anasikia tu mabike so wamekam, wamemzunguka. Kidogo kidogo anaangalia katikati ya watu wa bodaboda, anaona nani? Kijana aligonga last week. Akakuja karibu akamwambia, buda, unanikumbuka? Nje tu ya hii mlango last week ulinipiga sim swap, ukachukua simu yangu, ukaingia, ukatoa ganji kwa mshwari nini, ukaniwahi. Nimekupata. Maze boy alikuwa ameshtuka na shindwa, yani nimepatikana kifalafala aje hivi. So the first 5-10 minutes mnajua inakuanga ya kazi gani? Ama mnataka niwaambie? Lazima wakuwe na formal introduction. Yeah. Unakaribishangwa kwa kikao. Sababu wanaona we ni mtu una mienendo fulani haiwezi, wanachukua dakika 5 ama 10 kukushawishi kwa upole utoke kwa hiyo barabara ya upotovu, urudi hapa kwa barabara ambayo ni ya haki na kweli. Yeah. So for 10 minutes wakamumassage kidogo, then ikasemekana tumkimbize police station. Mjamaa wa taksi akasema, hapana kijana, acha nikwambie tu kweli, kama sasa ndio unataka kupoteza pesa yako kabisa, endeni hiyo direction unataka. Si huyu alikuibia ganji na si tuko naye hapa bas muingize mahali pale, atoe hiyo ganji ya kurudishie, ama tufanye ile kazi imetuleta hapa. Sababu tukianza kwenda hiyo direction nyingine, hii mambo itakuwa complicated na unaweza end up kukosa hiyo ganji. Mwenye ganji akaona hapa wacha nifuate mtu wa boda vile ameniambia. Wakaingia na kijana Mpesa. Wakamwambia toa ganji. Toa, akatoa kila kitu, 20,000 akarudisha. After amerudisha ganji, wakasikizana, ni hivyo mazeo, siwahi niibia tena, wacha nikuachilie sababu mimi ni mtu napenda Mungu, hakuna haja damu yako imwagike na ikuwe ni iko kwa mikono yangu, wewe enda. As long as nimepata ganji yangu mimi sina ngori na wewe. Na hivyo ndio aliachilia jamaa. Hapo ndio nilijiuliza, mbona hakuitisha kama 3 ama 5 times? Because si huyo ni mtu atarudi tu tena kuiba. Hiyo ganji amerudisha haijamuuma juu haikuwa ganji yake in the first place. Wewe unampigaga kama 5 times. So umeniibia 18, nataka 100. Ama niwache watu wa bodaboda wa kuongelesha dakika 10. Na ni wazuri ikifika ni mambo ya persuasion. Inaitagwa aje ile walitumia na watu wa Osama? Walikuwa wanaita something persuasion tactics. Si ilikuwa inaitwa hivyo? But alichukua mbao yake na hivyo ndio alifunga. Anaitwa Philip Kimani ama anaitwa nani? Philip Kimani, I hope umechange. Sababu hapa ulipata mtu mzuri akakusamehea. Itafika wakati utakutana na mtu ambaye hataki kujua. Nitakwambia kama Terence. Utapatana na ndugu yangu anaitwa Ndegwa. Ndegwa ni mlevi, atakufinya. Huyo akianza vita asimamangi, atakufinya. Mama utanyoroshwa, utatengenezwa. Acha nione anaitwa nani huyo mjamaa. Kwa pi email. Anaitwa Philip Kimani. I hope you have changed. Otherwise next time you will not like it. Haya, ingekuwa mbaya kabisa niweke mpaka picha yako lakini I believe watu waga wanakuja wanabadilika. So change your ways or perish. Wacha nifungie hapo. Imekuwa true sana nyinyi watu wa nguvu. Stay safe out there. Watu ni hatari hapa nje. Wanafanya watu mbaya. Okay? Nawatambua sana. Adios muchachos. Peace. Nice. Haya.